tumeamka na hofu sana siku ya leo sababu kupotea kwa watoto wanne kwenye hii head state. Na ningependa niseme tuko na hasira sana sababu ukisikia kwamba watoto wanapotea kwa hii state hii kubwa, hatujui ni wanapotea kwa njia gani. Kama ni kama kuna mtu ambaye anakuja hapa na kuchukua watoto kwa njia ambayo haifai, tunaomba serikali watusaidie, manake tuko na unaona hao ni majirani wote na wazazi wa watoto ni kama hayuko sahi, wengi wameenda kutafuta watoto wao. Kwa hivyo ningeomba tuwe tulivu wakati watoto wamepotea namna hiyo, tufanye uchunguzi, manake ni kitu ambayo imetangazwa kwa polisi. Kwa hivyo polisi wachukue, kama ni masiadi wachukue nafasi yao, watafute watoto ndio at least tujue watoto wanapotea kwa njia gani. Kama kuna mtu yote tu ako na njia yake ya kichini chini kutafuta watoto wa kuchukua, hatutafurahi na yeye. Hatutafurahi kabisa na tutajua ni nani anafanya kitendo kama hiki. Sababu watoto unajua kitambo mtoto aanze kugrow kuwa uzae mtoto akuje mpaka mwenye alipotea si mtu karibu standard 3. Huyo ni mtoto mkubwa. Kuna standard 6. Na standard 6. Ukiona mtoto kama huyo apotee jamani ni mbaya. Na ni machungu sana tunasikia kwa ndani yetu sababu sisi kama wasasi hatusikii mzuri.